السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس ليتو هي إلى بيلي كما تنظرون أبا. الدرس الثاني درس الدرس درس الثاني لبيلي. درس ليتو هي إلى بيلي لتهوسو نينو هي لأبا ذلك. نيني معنى نينو ذلك؟ ذلك معنى ياكي ni kile, yani za kile kitu fulani. Kwa mfano hapa anasema ma dhalika, kile ni nini? Anajibu dhalika najmun, hile au ile ni nyota. Naam, tunaendelea. Anasema hadha hadha masjidun, huu ni msikiti. Huu ni msikiti, kama tunamuona huko karibu hapa. Na anasema wadhalika, na ile ambayo yuko mbali, baitun, ni nyumba. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Wadhalika, na ile, baitun, ni nyumba. Tunaendelea. Hadha hiswanun, huyu ni hiswanun, huyu ni farasi. Wadhalika, na yule. Himarun ni punda. Naam, tunaendelea. Adhalika kalbun, yule ni mbwa. Jibu la, hapana. Dhalika yule, qittun ni paka. Ma dhalika, ile ni nini au kile ni nini? Anasema dhalika sarirun, kile ni kitanda. Na man hadha, man ni nani? Hadha huyu, huyu ni nani? Man hadha, huyu ni nani? Wa man dhalika, na yule ni nani? Anajibu hapa hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Wadhalika, na yule. Imamun ni imamu. Naam, ma dhalika, kile ni nini? Anajibu dhalika kile au lile. Hi, hajarun ni jiwe. Dhalika hajarun, lile ni jiwe, kama tunavyoliona. Anasema hadha hadha sukkarun, hii ni sukari. Wadhalika, na yale ni labanun, maziwa. Hadha sukkarun, hii ni sukari. Wadhalika, na yale ni maziwa. Wadhalika labanun. Naam. Tukiangalia hapa katika tamrin, anasema iqra, soma. Waktub, andika. Soma na andika. Kwa lakalaka tasoma hapa, anasema hadha, anasema hadha sukkarun, hii ni sukari. Wadhalika labanun, na yale ni maziwa. Man dhalika, yule ni nani? Man ni mtu, yani anaulizwa hapa. Man nani? Dhalika yule, yule ni nani? Dhalika imamun, yule ni imam. Naendelea, adhalika qittun, yule ni paka. La, hapana. Dhalika kalbun, yule ni mbwa. Ma hadha, hii ni nini? Hadha hajarun, hili ni jiwe. Naam. Hapa nasema alikalimatu, maneno. Aljadidatu, mapya. Maneno mapya. Imamun, maana yake ni imam. Hajarun, maana yake ni jiwe. Sukkarun, maana yake ni sukari. Labanun, ni maziwa. Naam. Inshallah, darasa letu la pili linaishia hapa. Tutaendelea na darasa la tatu biidhnillahi.
هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.